Haya, wewe ngoja kwanza. Oye, kila mtu akae chini kwanza tafadhali. Wewe, tunaomba apige picha. Tafadhali kwanza tunataka picha. Kwanza kwanza ngojeni watu wanashika picha. Wacha apige picha. Unajua? Okay. Fanya hivi. Fanya hivi, ngoja, ngoja, ngoja. Geuza hivi. Geuza hivi apige picha. Geuza hivi keki. Kisha picha. Geuza hivi. Asante. Haya, shukrani. Adija le umoja wangu ni sasa wakati imefika. Wakati imefika ya baba sasa kuzaliwa. Ni kweli. So kabla tuendelee. Kabla tukate keki. Nani anaimba? Wewe. Nani usichukue microphone? Adija. Kuja hapa shika hii microphone. Wanaka hii kitu. Sisi na sauti ya baba. Esti. Mo